Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe. Katika kuendelea kuupa muziki wetu thamani kubwa, CEO wa WCB Wasafi na makampuni mengine ambayo amekuwa akiyasimamia, Diamond Platnumz amesema tayari ameshanunua ndege na yuko kwenye process za mwisho ili iweze kutua hapa Tanzania. Tunafahamu Diamond ni mmoja kati ya wasanii, au unaweza kusema ni msanii ambaye anamiliki magari ghali zaidi duniani, akiwa ameingia kwenye listi ya wasanii Afrika ambao wanamiliki magari hayo. Si hivyo tu, aliweza kutangaza kuwa atanunua private jet kwa ajili yake na timu yake pia. So kupitia interview na DW, Diamond ameweza kufunguka hayo na ameweka wazi kuhusiana na yeye kuweza kununua ndege, na hii ni moja kati ya vitu ambavyo vitaendelea kuupa muziki wetu thamani, akiwa ni moja kati ya wawakilishi wetu wazuri sana kwenye muziki wetu wa Bongo Flava kimataifa. Tumeshuhudia baadhi ya show zake ambazo ameweza kuzifanya nje ya nchi na zimekuwa na mwitikio mkubwa sana wa watu, lakini pia tumeshuhudia Afro Nation ambayo imefanyika kwa siku 3 pale Ureno, na Diamond alikuwa ni moja kati ya wasanii pekee kutokea Afrika Mashariki ambaye alipeperusha vizuri bendera kutoka Tanzania, na anaendelea kufanya hivyo. So katika kuendelea kuupa muziki wetu thamani, Diamond amesema kwamba amenunua ndege yake binafsi, na nisiwe mzungumzaji sana, interview ni hii hapa ambayo Diamond amezungumza hayo mengi kuhusiana na yeye kununua ndege na mengine. Hakikisha umesubscribe kwenye YouTube channel yetu, kwani kuna mengi sana yanakuja kutoka kwenye kiwanda cha burudani hapa nchini na nje ya Tanzania pia. Nini maoni yako kwenye hili? Pia ni muhimu sana kutuandikia hapo kwenye uwanja wa comment kupitia Sam Misago TV. Fanya hivyo sasa hivi. Mimi nitaendelea kupita na maoni yako na kuangalia kile ambacho umetuandikia hapa. Usiache kusubscribe na kukumbusha hivyo, kwa sababu kila unaposubscribe na kutana na notification, kama hujafanya hivyo, utakuwa ni moja kati ya wale ambao wanapata taarifa zetu wa kwanza zaidi. So fanya hivyo sasa hivi kwa kusubscribe, lakini pia turn on notification ili uwe mtu wa kwanza kupata kila taarifa mpya ambayo tunaiweka hapa YouTube. Endelea kutufuatilia kwenye kurasa zetu za mitandao ya kijamii, Instagram @SamMisago, lakini pia Facebook @SamMisago, na Twitter pia tunatumia jina hilo hilo Sam Misago. Asante, na huyu hapa Diamond Platnumz akizungumza na DW kuhusiana na yeye kununua private jet. So like sometimes you feel like, especially for a person like me who came from the street, so now I'm buying a car worth like $1 million. What for? You feel like, you have to do that. If you're not gonna do that, they'll never value you. Someone else will look like he's the real deal and you're not. After I've just bought a jet. Well, just because I'm still up, you see those kind of things. Thank you so much, Diamond Platnumz, for keeping us company today here on a Saturday on GW Africa. Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.